nane, thelathini na saba, hadi thelathini na tisa. Walumi sura ile ya nane mstari wa 37 hadi wa 39. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ni neema yako iliyotuleta mahali hapa. Ni wewe uliyetushikilia tangu tulipotoka kwenye tumbo za mama zetu na umetuleta hadi umbali huu. Jinsi tunavyokushukuru Bwana Yesu kwa sababu ni neema yako. Sio yale ambayo tumefanya, bali ni yale ambayo Kalvari imetufanyia. Tunakuja tena jioni hii leo kwa ajili ya kukuabudu. Tunaomba Bwana Yesu uje upokee shukrani za mioyo yetu. Tunapoabudu tuabudu pamoja na wewe. Tunaenda kulisoma neno lako la utangulizi. Tunaomba Bwana Yesu tupee fasiri iliyostirika chini ya maandiko haya kupitia nabii wako wa kizazi uliyemtuma. Kwani tunaomba ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Warumi 8:37 mpaka 39. Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, Bwana bariki sana, wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana anaongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Mungu awabariki sana. Tunasoma hapa kwa Paulo anasema amekwisha kujua hakika ya kuwa hakuna kinachoweza kumtenga. Bwana bariki sana. Na ndio shabaha ya mwaminio, ukifikia hatua ya kujua kwamba hakuna cha kukutenga, basi unakuwa tu ni mwenye amani na furaha kuu. Bwana bariki sana. Kwenye ujumbe wa ukamilifu wa mwaka 56 mwezi wa 6 tarehe 10 paragrafu ya 60, nabii anasema si ajabu maradhi, hatari, mauti, hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo ulio katika Kristo. Bwana bariki. Kwa sababu kuwekwa misingi ya ulimwengu, yeye alituweka kwenye barabara hiyo kuu ya kale yenye fahari. Kwa hiyo kila mmoja wetu tuko kwenye barabara kuu ya kale yenye fahari. Bwana bariki sana. Sasa anasema akapanda kwenye upinde wa mvua unaolala sawa sawa, akaingia kwenye upeo wa mwanzo wa siku tena. Bwana bariki sana. Huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema huku anashikilia zile kamba mikononi mwake. Kwa sababu tunajua tuko kwenye kipindi cha wakati, lakini kabla ya wakati tulikuwa kwenye umilele. Bwana bariki sana. Kwa hiyo tumekuja kwenye kipindi cha wakati, tukawekwa kwenye barabara kuu. Bwana bariki sana. Anasema na siku moja atasema njoni huku, sisi tulio hai na tulio salia hata kuja kwake Bwana, hatutawatangulia hao waliokwisha kufa kwenye barabara kuu. Kwa kuwa palapanda ya Mungu italia, nao waliokufa katika Kristo watafufuka, nasi tutanyakuliwa na kumlaki huku ule mnyololo ukiinuliwa na kurudishwa tena kwenye ile duara ya umilele. Bwana bariki sana. Basi tukiwa kwenye barabara hii kuu, hem tumsifu na kumshangilia kwa sababu yeye alitupenda upeo. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Ibada ya sifa imefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.